Feelanga free. Feelanga free ni spindi ya muziki kya varaga ni sivayanga muziki nga bongo. Afrobeats. Genge tom. Hey, zile na bam bam police wana ubaya demo. Nende reggae. Muziki kinendi kibechangi kavasani hula mumbo mwa Kenya nende Afrika ya vukwe. Donde raspindi sinendi vurinyanga hucha akasa nane mpaka viha vya saa kumi sijiambo hunga ngara yao ya Western Nyota. Ni ulava nange Victor Wang, msia ni urembe hula vdokomi. Simrefu simufupi, simwe upe simwe usi, rangi yake miaka.